Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Farajangu TV? Tuko na bwana Mrisho hapa. Wengi wamezoea kumuita Maisha Point. Mimi binafsi namfahamu kama Mrisho au Maisha Point. Tutampatia nafasi ya kutambulisha yeye ni nani na pia tutakwambia kwa nini tumeweza kufika hapa na kuweza kumhoji na nini dhumuni au ipi dhamira. Utaweza kufahamu. Kikubwa tu ukae na sisi Farajangu TV tuweze kupata update zote za Kiislamu, maana Farajangu TV ni faraja ya kwa Islamu. Naam Mwamba, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, binafsi Mwamba mimi jina lako sikufahamu, hata kama niko na kufahamu labda asiliwe la utani, lakini wapenzi watazamaji wa Farajangu TV wanataka waweze kufahamu kwamba wewe ni nani na hadhi yako katika hii industry ya kaswida ikoje. Kwa majina naitwa Mrisho Abdul Rashid. Hilo ndio jina langu sahihi. Lakini jina ambalo watu wengi wanalifahamu, wanafahamu kama Saa Maisha, kama Mrisho Maisha. Maisha Point ni brand, hiyo ni brand ya kazi. Ya, na inawezekana ndio jina ambalo watu wengi wanalifahamu. Katika tasnia ya kaswida ukiniuliza, na meza nikasema mimi ni mdau kama wadau wengine wa kaswida. Sawa, leo hii tuko katika place ya Golden Voice na ni kitu ambacho watazamaji wengi au mashabiki wengi wa kaswida wanataka hizo kufahamu kwa nini ilitwa Golden Voice na kuna kipi ambacho watazamaji waweze au wafuatiliaji wa kaswida waweze kufuatilia au waweze kuwa tayari au wajiandae na hamu gani kwa ajili ya kupokea hii Golden Voice. Kitu pekee ambacho naweza kuambia ni kwamba wawe tayari kwa viingilio vyao, kwa sababu dhahabu inayokwenda kuchimbwa pale siku ya Idi, wenyewe wanasema mgodi umetema, vijana wa mjini wana kauli hiyo. Kwa hiyo siku hiyo mgodi utatema, na utatema nini? Dhahabu nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio kauli pekee naweza nikakwambia. Kwa hiyo wawe tayari, kwa maana kuna mengi mazuri, mengi yenye kufurahisha, mengi yenye kuelimisha, mengi yenye kuburudisha na mengi yenye kuacha athari, sio ufahari, yenye kuacha athari. Tukirudi katika utambulisho wako, umesema kwamba wewe ni mmoja wa wadau wa kaswida, lakini tuje katika hii au katika hii event ya Golden Voice, wewe unasimama kama nani? Mimi nimesimama kama mratibu. Kama mratibu. Naam. Okay, nikija kwako mpenzi mtazamaji wa Farajangu TV na mshabiki wa kaswida, kama ulivyoambiwa na mratibu wa Golden Voice kwamba kikubwa uweze kuandaa tu kiingilio chako pamoja na bandama yako iweze kuandaa, kwa sababu kutakuwa kuna burudani, kuna kufurahisha, kutakuwa kuna kuburudisha hiyo siku. Kabla kufunga bwana Mrisho, una lipi la kulizungumzia katika industry nzima ya kaswida, kwa sababu inaonekana tamasha hili ni tofauti kidogo na matamasha mengine. Kwa kwewe una kipi la kuzungumza au unashauri nini upande mzima wa kaswida? Nachoweza kusema ama nachoweza kuongeza ni kwamba sanaa ni sanaa. Kujua thamani ya msanii ni swala la mkataba. Kutengeneza thamani ni swala la ubunifu. Kinachofanyika hapa ni ubunifu. Kwa hiyo baada ya kuwa ubunifu uko tayari, maana yake tumetengeneza thamani. Kwa hiyo kinachofuata ni msanii mwenyewe kujua thamani yake. Nikiwa kama ripota yako kutoka Farajangu TV, mimi naomba nikuache na nukta ya bwana Mrisho kwamba siku zote unapoweza kujua thamani yako, basi utafanya kitu cha kitofauti na kitu chenye kuthaminiwa. Naomba nifunge kipindi mfuatiliaji na kwako mtazamaji wa Farajangu TV na lakini pia mpenzi wa kaswida, usikose ndani ya Golden Voice, maana kutakuwa kuna vitu vingi vya kuchimbwa ndani ya adhabu hiyo. Ni kwako mtangazaji wako Twa Hamdungi Nyanza, wengi wanapenda kuniita Kani Ma Love Brand. Lakini pia nisisahau kukwambia kwamba sasa hivi Farajangu TV tumekuwa mabalozi wa ushonishaji wa kanzu. Kama una madrasa yako inahitajia kushona kanzu za sare, basi sisi Farajangu TV huwa tunavalisha madrasa katika hiyo shule. Lakini pia usisahau kwako mfuatiliaji, kwako mpenda kheri, kuweza kuchangia chochote kitu kwa ajili ya kuboresha vipindi vyetu vya Farajangu TV. Viko vipindi vingi ambavyo tunatamani kuweza kuvifanya, lakini ziko sababu za nje ya uwezo wetu huwa zinatukwamisha. Lakini ikiwa kwako mpenzi mdau na mfuatiliaji wa Farajangu TV, basi tunaomba uwe utushike mkono katika ili tuweze kufikia malengo. Wa ila ligha wa hadha, salamu alaikum wa laafu minkum.